want peace. Huu buda ndo anaweza kusaidia. Aoni huu buda ni mzee sana. Eh? Anakuja sasa na kudanganya na kupenda. Akupendi ngo, akupendi. Huyu sasa acha bibi. Nini kwa? Nini mbamu kwa? Asiache nini mbamu. Nini mbamu zae? Nini mbamu? Huoni unadanganya mtoto mdogo, mtoto anafaa some. Acha kunisukuma hivyo, unanisukumia nini? Unanishtua mimi, unanishtua. Unanishtua juu nakwambia ukweli. Unanishtua. Wewe acha ujinga wako. Sini ukweli wewe una huo sasa anafaa kwa shule unakuja kumdanganya. Wewe uko na bibi kwa nyumba. Acha kwenye ndakasirika. Ndakasirika mzae. Mzae ana pesa huyu. Anakudanganya kabla. Wacha kudanganya watoto wa shule mzae. Watoto wanafaenda somo na kuja kuwadanganya hapa. Mimi bana wewe hapa. Eh? Watoto wanakuwa na mimi nimekongelesha. Unataka nini? Nimekongelesha ni gani? Sikia unaita bebe. Unafurahia kudanganya na buda. Wacha kudanganya watoto wa shule. Wewe. Si hatu tafute pesa kushinda kukungejangedi hapa hivi kwa street. Au unateseka ushago kwenyu na kazi ni kuja kusimama hivi kwa nini hapa? Tafuta pesa mzae. Wacha ujinga uko nayo. Pesa ndo hauna. Mzae hata ana pesa, anateseka ushago kwao hata wajajenga. Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.